kijiji hiki ndipo nilipokulia. Zamani hapa, hapakuwa na kitu. Hata idadi ya watu ilikuwa chache sana. Nakumbuka tulikuwa tunaweza kuzalisha mazao ya kutosha sisi pamoja na familia zetu. Maisha ilikuwa yenye amani na utulivu. Kubeba abiria na pikipiki ilikuwa ndo shughuli ya vijana wengi na sote tulijipatia kipato. Maisha yalikuwa mazuri na yenye furaha. Upendo ulitawala katika maisha yetu ya kila siku. Hata wazee wetu waliweza kuishi miaka mingi sana. Mimi pamoja na vijana wenzangu tulijishughulisha katika kilimo na biashara ndogo ndogo hapa katika kijiji chetu. Tuliweza kujipatia kipato na maisha yalikuwa mazuri sana. Ila, kadri siku zilivyozidi kwenda, kijiji chetu kilizidi kukua na utulivu uliokuwepo ulizidi kutoweka siku mpaka siku. Familia zilizidi kuwa nyingi, huku ongezeko la watu ilikuwa kwa kasi sana. Matatizo katika familia, umaskini, magonjwa, uharibifu wa mazingira, na hii ilipelekea upungufu wa ajira. Maisha kuwa magumu. Na kipato kisicho tosheleza mahitaji. Sote tulitaka kuhamia mjini kutafuta ajira, huduma bora za kiafya, elimu bora na chakula. Lakini baada ya kufika mjini, maisha yalikuwa tofauti na matarajio yetu. Upatikanaji wa ajira ulikuwa mgumu na ujira wake ulikuwa mdogo sana. Uharibifu wa mazingira ulikuwa kiasi kikubwa sana. Huduma za afya zilikuwa mbovu. Maisha ya mjini hayakuwa suluhisho la matatizo yetu. Sikukata tamaa. Siku mpaka siku niliendelea kupambana. Ili hali tu mkono uende kinyume.
ugumu wa maisha mjini ulinifanya nikumbuke maisha ya amani na upendo uliokuwepo katika kijiji chetu. Lakini nilizidi kujituma kwa akili na nguvu zote, kupelekea kujenga uaminifu na watu wenye mitazamo tofauti ya maisha, ambao walinifumbua fikra na akili juu ya elimu ya kujiajiri kwa vijana wa vijijini na swala zima la ongezeko la watu. Nilifumbuka macho na kuziona fursa zilizokuwa zimejificha vijijini na elimu waliokuwa wakikosa juu ya ongezeko la watu. Nilifanikiwa kutoa elimu juu ya ujasiriamali, kubadili mtazamo wa kuajiriwa ili kujiajiri, kuepuka ulanguzi na ulagai wa wafanyabiashara ya mazao, na kuongeza kipato na hali za familia zao. Pia nilitoa elimu juu ya uzazi wa mpango kuanzia ngazi ya familia. Ni faraja kuona jamii yangu ikiwa na amani, furaha na upendo tena. Uwepo wa mafanikio na maendeleo katika jamii yetu. Nitaendelea kuhamasisha elimu hiyo kwenye vijiji vya jirani na dunia nzima kwa ujumla.